yote atakayeona jambo bayani natendeka mbele yake basi ahakikishe ubaya ule anauondosha kwa mkono wake asivumilie na yule ambaye pia vile vile akitoweza kuondosha kwa mkono wake au kwa ulimi wake basi fabikalbihi ahakikishe kwamba kuna kila aina ya sababu ya kumzuia kuondosha baya basi ala akali kwa chache akasirike aonyeshe kakele aonyeshe kaudhiwa aonyeshe kwamba hakuridhika na lile jambo baya lililotokea au lenye kutendeka mbele zake bado leo yanaletwa mambo ambayo hata binadamu hawezi kuya hata mnyama au ndege hawezi kufanya mambo ya kwamba ndoa za jinsia moja mume amuone na mume mwenzake mke amuone na mke mwenzake jambo la usagaji jambo la ulawiti jambo la ukatili jambo la unyanyasaji wa kijinsia hizi si katika hukuku ya insania si katika haki za kibinadamu kama binadamu mwenye haki mtimamu lazima usimame katika kukemea mambo mabaya na lazima uamrishe yale yaliyokuwa mema mimi nitoe wito kama kiongozi tu miongoni mwa viongozi wachaguliwa kwa maana viongozi wa kiserikali kuendelea kuwaomba viongozi wa dini wasichoke na hili analofanya shekhe ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe sana na viongozi wa dini kwa sababu maadili yakiwekwa katika misingi ya imani yanaenda haraka zaidi naamini kabisa vijana wetu wakifundishwa vizuri dini zao dini za Kristo na Uislamu wote wakafundishwa vizuri ninaamini haya mambo yakija ya upepo ambao unahusiana na maadili ambayo si ya kwetu ninaamini wetu wetu watayazuia na yafanyike mpaka mashuleni yasiishie kwenye maeneo haya ya ibada yaende mpaka mashuleni walimu wetu na jamii kwa ujumla inao wajibu mkubwa wa kukemea mila ambazo sio za kwetu jambo kubwa ambalo napenda kuwahusia ndugu zangu katika imani hali kwa nami najihusia nafsi yangu ni kwamba kwa yale yote mema na mazuri ambayo tulikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tukayaendeleze hata katika miezi mingine kwa kuwa Ramadhani imekuwa ni kama chuo leo hivi tumefurahia sana alhamdulillah tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani salama na salimini tunaomba tu vijana wetu ndugu zetu wote leo tusherekee kwa amani na kusalama na sio waislamu mpaka wasiokuwa na islamu kwa sababu hii dini kubwa basi wote washerekee kwa salama bila matatizo bila ugomvi bila kujiingiza tena katika tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanakwenda tena kujishisha katika mambo ya ulevi katika mambo ya mambo mengine machafu chafu haipendezi na mtume na Mwenyezi Mungu kusia jambo hilo kalizungumza si vizuri kwa hiyo tunaomba kabla leo iwe sherehe nzuri sherehe ya amani isiyokuwa na matatizo yote.